Habari zenyu wa Kenya wenzangu, it's Njora right here, inspired by the one and only Eric Omondi. And today we're gonna be doing how to be Ali Kiba, King Kiba. Did you know how easy it is being Ali Kiba? Huh? But for us dark skins, it's not easy, First things first, kukua Ali Kiba, this means every video shoot unafanya kuwa shirtless. Yani toa shati, toa shati. Na kama una decide director akisema lazima uvae shati, fungua buttons, fungua onesha pegs, eh? Onesha zote, eh? Yeah. Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio, wote wanakulilia. Mtoto peke yako nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio, wote wanakulilia. Ndani ya Dar es Salaam ulikuja bure, tena kimwana, kimwana, kujui kuchuna. Na zile lawama za wale walokuzoeza. Unacheki, unacheki, fanya hivyo, that's it, that's all you need. That's number one. Number two, nakwambia director akikupatia opportunity, fanye kile unataka. Chukua kiti. Ukiona ukiingia kwa room hivi, ukute kiti. Kaa kwa kiti, pendusha kiti, wacha wakusukume kwa kiti, eh? Yaani every opportunity unapata kwa music video, kalia kiti. I'm too small, dada. She just me like what the hell. What the hell. Nakono nakata. Be careful, sister. Nakamo nataka. They call me heartbreaker. Na majina mapya, kila moja menipa. Wananitaki pusa. Oh, paswa kichwa. Mina majina mapya, kila kona menipa. Wananitaki pusa. That's number two, eh? Umecheki number two. Another thing is, kukua Ali Kiba, lazima miwani. Ukionekana miwani, yani wakikuona uko tu na miwani, miwani there, miwani. Na kama si Godfather, lazima uonekane na snapback, na isikuwe imeangalia mbele, ikuwe imeangalia na nyuma. Unaona unaona jiji sasa na check, yani we've already done three things of how to be Ali Kiba, King Kiba. Number four, uki dance usi dance ile tu, oh hey, mpaka kiuno, yani utingize kiuno, unatingiza tu kiuno uki dance. Jamani, mimi nataka saule kama mapenzi ghorofa yamejaa kari yako. Mimi na mapenzi tele kama kwetu kule. Wana unitaka ni wengi, ila mimi kwako nyanga nyanga nyanga. Nini unataka, mine mijiza, nini unataka. Last but not least, ukiwa King Kiba, ukiwa Ali Kiba, the light skin king, eh, from Tanzania, lazima ujue kujibu interviews. Lazima ujue kujibu interviews. Si ukiulizwa tu swali unajibu hivyo, yani mbaka ukuwa umepractice, eh? You have practiced, ni kitu iko ndani yako. Yani, eh? Ulianzaje kutunga wimbo Kiba? Mimi nasema kuimba imekuwa kwa damu yangu tangu kwa mtoto mdogo, na si ati ni kitu ambacho ilibidi nikae nika practice nikajifunza. Lakini unajua kidogo na practice inahitajika katika muziki. Lakini mimi naweza sema kidogo nilianza kuimba nikiwa mtoto mdogo kwa sababu babangu alikuwa tayari pia mwimbaji pia. So ni kuimba tu basically nilianza nikiwa mtoto mdogo. Nini zinakuwa encourage kutunga wimbo zako? Mimi naweza sema vitu ambavyo vinanikali ni vitu za kawaida tu, vitu simple kabisa. Wimbo zangu mingi najua mimi nataka kupatia mafans wangu vitu ambayo watapenda, vitu ambayo najua kabisa wata appreciate. Unaona, si tungangi tu nyimbo tu kwa sababu tumesikia kutunga wimbo leo Kiba amke asubuhi kesho msikie ati Kiba katoa wimbo alafu nyinyi mnajaribu kutafuta umuhimu ya wimbo. Mnasikiza wimbo mzima lakini hauoni kitu ambacho inakufunza. Mimi nahakikisha wimbo zangu ziko na mafunzo. Yeah. Unasemaje kuhusu Diamond? Mimi sipendi kuongelea sana kuhusu Diamond, lakini mimi nawaambia tu Diamond kakaangu, Diamond tumeimba na yeye, tujatunga wimbo pamoja, lakini tumeimba na Diamond tangu zamani, na mimi
nafurahia kazi ambayo Diamond anafanya. Pia mimi usikiza wimbo za Diamond, ako na kazi safi kabisa ambayo ina appreciatewa na watu wengi. Na mimi naweza sema Diamond anafanya kazi nzuri, hata ukiangalia tumesaidia waimbaji wengi. Kiambia Diamond alianzisha WCB na amesaidia watu wengi kama kina Harmonize na wote. Sasa Diamond mimi naweza sema big up to my big bro, anafanya kazi nzuri kabisa. Yeah. Tunangoja nini mwaka huu? Ah, nasema mwaka huu unaenda kuwa mwaka mwingine tofauti. Anaenda kuwatolea wimbo kali kabisa. Kwanza kitu ambacho nafurahia ni mwaka huu wimbo zangu mingi ambazo ametoa zimekuwa appreciated, na si Tanzania peke yake. Ukiangalia wimbo zangu zimeappreciatewa Kenya, zimeappreciatewa Uganda pia. Yaani wimbo wangu imeappreciatewa kila mahali. Ukiangalia kama wimbo ambao nilitoa Seduce Me, hiyo wimbo imenipa jina, na hiyo wimbo sikuamini itakuwa hit, lakini hiyo wimbo imekuwa hit kubwa sana ambayo imenipea mashows mingi kabisa. Ya. Sasa hii mwaka kitu moto sana inakuja. Msubiri tu. Unasemaje kuhusu demu ulizaa naye? Mimi hata nasikia kumuita demu mimi naona ni kama disrespect kidogo. Huyo ni alikuwa mke wangu ambaye tumezaa naye mtoto mmoja, na sipendi kuongelea hiyo vitu sana kwa sababu kazi yangu ya mziki ni tofauti sana na kazi yangu ya kifamilia. Sasa unajua Sami Kakiba sitakuja nianze kusema alifanya kosa hili kwa sababu kama yeye alifanya kosa, pia mimi kuna kosa ambayo nimefanya ambayo bado hajasikia kuniambia. Lakini naweza sema alikuwa mke wangu na saizi hata yuko pamoja, na sipendi kuongelea hiyo story kwa sababu hizo ni vitu personal na siwezi kuelewa kwa kazi. Yeah. Now, that was how to be Alikiba, King Kiba. Don't complicate it. Yaani ikuwe tu ni hivyo tu. That was Alikiba. This is Njoro from Cheka TV, and I hope you guys enjoyed that episode. As Eric Omondi calls them, webisodes. I hope you get to see this video pia. We out.